até Yumsale. C'è stato bisogno di quel calcio, Mario Capombe, ma chuta mame kwenda nje lango. Simba waja piga hata moja, Yanga amepiga mawili. Kudie, kona anna kwa Yanga. Sekananza kona fupi, TK Maza na mwekia tena Deus Kaseke kwa cross Daniel Shimanula. Anaitoa Faisal Salum. Nakutana kizingiti, karibu kweka pasulo, yes! Yes! Zawadi Mauya! Anasema Simba tunawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na number one, Rais Samia yuko hapa. Wana Simba anasema kazi endelee mama. Tutafanyaje tena? Nao wananchi wanasema kazi endelee mama. Nafungwa bao kwa mkwaju mmoja wa moto ambao Zawadi Mauya anaianzisha dabi ya Dar es Salaam katika Julai 3. Tazama ilivyokuwa imeanza. Deus Kaseke aliweka ndani. Aisha Kapanguo, wow! Ikawa sekeseke pale, what a strike! Kuna deflection, lakini mpira ulikuwa ni shot on goal. Mpira ulikuwa unacheza. Shomari Kapombe alijaribu kuzuia, lakini nguvu iliyotumika na Zawadi Mauya.